Mpenzi msikilizaji, karibu tena katika simulizi zetu za sauti, na leo tunaanza sehemu yetu ya kwanza ya hadithi yetu ya Cridy and Ella. Hakuna ambaye hakufahamu uzuri wa Clyde. Alikuwa kijana mdogo mwenye umaarufu mkubwa sana duniani, aliyeongoza kwa pesa kila sehemu ya dunia. Clyde alikuwa ni gumzo katika midomo ya watu. Kila mtu alitamani kuwa naye karibu. Kila mwanamke duniani alitamani kuwa naye katika mahusiano. Lakini Clyde alikuwa ni tofauti. Clyde alikuwa ni mtu asiyeweza kutulia kwenye mahusiano. Aliwatesa wanawake ambao nao hawakuchoka kumfuata kila mara, japo aliumiza mioyo yao. Swali lilikuwa kila sehemu: Clyde ni nani? Clyde kapata wapi uzuri alionao? Clyde amepata wapi utajiri alionao? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.